Nataka uchukue mafi. Hii nyume kuni hapa sasa. Sasa siati sijakuona umekunia mafi yako hapa. Umekunia vizuri sana, nimekuona ukipiga magoti, umejichuma. Jumuona sijaona mamichozi. Hii si ni mafi hii. Kandosa kalika mafi koo. Bado inatoa moshi. Hii inatoa moshi. Ulinyora. Na hapo ndo nilikuona. Kuna evidence. Okay. Mimi sitaki tusumbuane. Mimi nilikuwa tunakuomba. Kama unaweza kuchukulia mafi yako uweze kuondoka nayo immediately. Niende nayo wapi? Ni uende utupe kwa choo. Hata unaweza chukua maybe same mimi. Neli. Neli nimekukatia siku nyingi sana. Lakini wewe unaharibia nyumba shamba letu ama boma letu. Unaliharibia. Yaani unaona sisi hatuwezi kununua mbolea. Wewe ukaona tu ulete kimtoli ngati yako uiname hapo. Ufanye bendova ukinajisi shamba letu. Eh, ni kama nyie mna pesa ya kuni. Sasa si wakabona ulunie mbona zangu. Maafi yenyewe hata haina afya. Inatoa moshi ni kama jikoni ambayo inaungua. Hai, jiko kuna afya. Kaunyatu inanuka, lakini unajua ndio tukiongea bado hii mafu tunakolekt. Oh. Sasa hilo kuhusu. Ngoja sana. Wapo ni kuhusu hilo ombi langu, unakubali ama unabeba mafi? Hakuna kitu nakubali. Kama fikano hoho kama mimi si baby, nabeba napeleka wapi? Unajua hii mafu naibeba? Sufunike na mchanga basi kani hapo. Mimi ndio nilikuli. Kodi mimi najua ni ya nani. Haya, okay, unanikubali ama unachukua mafi? Hakuna kitu nakubali kwako. Sasa acha nikuonyeshe. Nakupiga miti. Ngoja. Hey. Eh, upa kumusala. Hii ni miti na ninakupiga miti. Sawa sawa? Unaona? Sikubali tu unipe kitu before nikupige miti. Na ama ubebe mafi. Hakuna kitu mimi nafanya. Na hakuna kitu mimi nabeba mafi. Sijui nabeba napeleka wapi. Juisi yangu. Na sasa kwa nini umekunywa kwa huko? Wewe umeniona. Uko na evidence. Kama vya kazi na ulinzini evidence. Ah, uko na evidence. Mavi si ndio hii evidence. Mavi ni moto hii. Tupime mavi aje. Tupeleke hosi tupime basi kama ni yangu. Kama hii inatoa moshi hizi ni yako hii. Hii. Hii mavi konde hii ni yako. Eh. Hey. Mimi ndapiga nduru wazazi watakuja huko. Wazazi oye. Unajua hii train. Wataona mavi yako hawaina afya. Ama basi fanya hivi. Twende tu kwangu basi. Kufanya nini? Niende na mavi. Na waje nichukue mavi. Afutende huko. Sawa, chukua peleka. Hapo tunaenda kwa? Ndio. Hapo tunaenda. Ah, chukua kwanza peleka.